ukafiri mkubwa wa Mashia. Mwenyezi Mungu kwanza atufishe katika Uislamu. Ukafiri mkubwa wa Mashia, itikadi zao kwanza. Shia wana itikadi moja inaitwa taqiya. Taqiya ni kujifanya kuwa yeye ni Muislamu na sio Muislamu. Moja, turudi katika vitabu vyao. Katika kitabu baada asahi kitabu baada al-Qur'an, sahihi ni Bukhari. Kila mtu anaisikia. Kisha mtu anasema hiyo Evan ni Bukhari na Muslim. Hata mtu akwendaga shule, si mnabisikia? Hiyo ni Bukhari na Muslim huyo. Kwa sisi Waislamu. Wao wana kitabu kinaitwa Usulul Kafi. Mtunzi wa kitabu ni Al-Kulaini, Abu Ayyub Muhammad ibn Ayyub Al-Kulaini. Sawa? Huo ndio alikitunga hicho kitabu. Ni kitabu ambacho kukipata ni kizi ni nini shida. Na kina gharama, kina bei, wanakificha sana. Wanakificha sana, uwezo kukipata kwa upesi upesi. Waislamu kuna mambo ya ajabu. Mashia wanakiri kuwa nguzo za Kiislamu sio hizi ambazo mnazielewa. Wewe ni unajua sio zao. Nenda ukawaulize. Eba, nataka unambie nguzo za Kiislamu wa Shia ni ngapi? Atafika anakuambia. Sawa? Bwe nenda tu kwa shekhe wa Kishia muulize. Nguzo za Kiislamu ni ngapi? Katika nguzo zao panasema imanu bil walaya, yani kuamini maimamu 12. Hizo ni nguzo zao. Na nyote mnajua kama Uislamu umejengeka kwenye nguzo ngapi? Tano. Kisha itikadi ya pili, kwanza kuna baadhi ya mitume wataendaga motoni. Wa kwanza ni Nuh, Adam wataenda motoni kwa sababu walikataa kukubali maimamu 12. Wanatoa ushahidi katika Qur'ani, walaqad yahidna ila Adam min qablu fanasi walam najid lahu azma. Sisi tulimwahidi Adam awakubali maimamu 12 lakini akakataa, tukawa tumefanya nini? Tumemtoa. Hayo ni ushahidi wao. Karatasi ya 18 kitabu livo ni juzu la pili, kitabu Usulul Kafi lilimami al-Kulaini. Nasikia vizu? Kisha kwenda karatasi ya 32, kwenda karatasi ya 21, wanakiri kitabu lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia. Ndio hicho kitabu kinasema. Wanasema kuwa Muhammad lazima aende motoni, ni lazima aende motoni. Kesho mkiwa mnatembea nao wale vijana, nendeni muulize kwa siri, msiwatumizi, nendeni tu muulize kwa siri, hivi Aisha ni Muislamu au sio Muislamu? Nendeni muulize. Umesikia? Nendeni muulize. Watafurahi sana, utakoma Aisha ni mshirikina. Wanasema ni mshirikina Aisha, kisha wanatoa ushahidi. Hawatakwambia kama mtume ataingia motoni, atakwambia Aisha ni mshirikina. Wakishasema Aisha ni mshirikina, aya inasema kuoa shirikina ni makosa. Wala tankihu almushrikati hatta yu'minu, usioe shirikina mpaka waamini. Mtume alimwoga mshirikina, madama alimwoa mshirikina na sehemu zake za siri zikaenda mle, lazima iende motoni kwa sababu alivunja nini? Nimekwambia hata karatasi yanga 21. Unao matatizo sasa. Karatasi ya 21 kitabu Usulul Kafi juzu la ngapi? La pili. Ziko itikadi nyingi mno za kuonesha ukafiri wa Mashia, lakini muda umerepa. Wao wana hoja kubwa ambayo inawasumbueni, mbona wanaendaga hija? Ndio hoja ya kila mtu ana, mbona wanaendaga hija? Muda umefika mwisho, lakini tukutane wiki ijayo tuanzie hilo hilo. Kwa nini wanaendaga hija? Sawa wala la? Ndio itikadi, ndio dalili yao kubwa wanatoa kwa nini wanaenda hija. Wa illa washia sio makafi, washia sio Waislamu. Hadithi inasema sa'atikum aqwamun yasubuna sahabati, na hii hadithi katika hadithi zina wauzi. Hii ndio ile wa detail vizuri sana. Kuna watu watakujaga duniani wanatukana maswahaba, fa idha laqitumuhu, mkikutana nao, fala tusalli mahu, msiswali nao, wala tusalli alaihim, msiwasalii, wala tunakihuhum, msiwaozi. Naambie, au atakuwa dini gani? Lazima tu wakubali kwenda moto. Na kila anaye support Shia, wakaenda masemina, wakaenda wapi, kama hawakutubu wataenda nao. Mimi simuingizi mtu motoni wala simtoe mtu katika dini takfir, sio utaratibu wa ahli sunna wal jamaa. Lakini ukisapoti mtu mwenye hiyo itikadi, Mwenyezi Mungu anasema fayarkuma hu jamia, atawachanga wote, alafu anawatupa katika jahanna. Sio maneno yangu,
ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi kila nikifikia kumashia, alafu nikikumbuka wanao support na kwenda kwenye masemina yao, huaga nawaambia neno linawakera kweli kweli. Salamu na la kufrini wahidu bainahum. Amani kwa ukafiri unaowakusanya. Ahlan wa sahlan baada al-kufri fi jahannama. Karibuni karibuni baada ya ukafiri katika moto wa jahannama. Naam. La yajuz moja kwa moja itlaqan. Msiulize hukumu. La yajuz moja kwa moja itlaqan. Allahumma aslih lana dinana alladhi usmatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana.